Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupa uzima tena. Tumeamka asubuhi ya leo, siku ya Jumanne. Jina la Mungu libarikiwe kwa ajili hayo yote, kwa sababu sisi kama wanadamu tulichagua kulala, lakini kuamka ni neema tu. Wapo wenzetu wengi ambao nao pia walilala kama tulivyolala sisi, lakini neema hii ya kuamka hawakuipata. Wamefariki dunia hii, lakini wengine ni wagonjwa sana, hawawezi. Mimi na wewe ambaye tumekuwa miongoni mwa watu ambao tumepata neema hii, si kwa akili zetu, si kwa fahamu zetu, si kwa matendo yetu, bali ni neema ya Mungu itutoshayo tu. Tumshukuru Mungu kwa ajili haya yote. Lakini tunapoendelea na sala hizi za asubuhi na neno na maombi, basi mimi mtumishi ambaye ninaongoza sala na neno na maombi siku ya leo ni mimi katekista Shedraki Matias Muya kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Albano. La tutatafakari neno la Mungu na kuingia katika maombi ambayo yatatuongoza na kututia moyo na kutufundisha katika siku nzima hii ya leo na hatimaye siku zote za maisha yetu. Tuombe. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Tazama ni wasaa mwingine ambao tunakwenda kuitafakari neno lako takatifu. Tunaomba uwe pamoja nasi. Karibu Roho wa Mungu useme na mioyo yetu. Karibu Roho wa Mungu useme na maisha yetu. Karibu Roho wa Mungu useme na miili yetu, ili tuyafanye yale yote yakupendezayo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa katika Bwana, asubuhi ya leo ninatamani tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ile aya ya 7 na ya 8. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ile aya ya 7 na ya 8. Na neno la Mungu linasema: na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Alafu aya ya 8 anayasema: nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Somo letu linasema litunze neno la Mungu uone mlango aliyokufungulia Bwana. Litunze neno la Mungu uone mlango aliyokufungulia Bwana. Kupitia hili neno, kwanza linaeleza habari ya mlango ambao Mungu amefungua katikati ya maisha yetu. Tafsiri ya kawaida tunajua ya kwamba mlango ni sehemu ya kuingia na kutoka kitu fulani ama watu, sehemu ya kuingia na kutoka, huo ni mlango. Lakini Kristo anatoa neno la ufunuo ama neno la unabii kupitia mtumishi wake Yohana kwa kanisa hili ambalo linaitwa kanisa la Philadelphia. Na analiambia ya kwamba kwa hili kanisa la Philadelphia andika ya kwamba nimefungua mlango wala hapana awezaye kuufunga. Kumbe kila mmoja katika maisha haya tunayoishi, kuna mlango ambao Mungu ametufungulia. Kuna jambo ambalo Mungu ametufungulia, ambalo jambo hilo hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuufunga. Lakini anaendelea mbele na kusema ya kwamba nayajua matendo yako. Kumbe Yesu Kristo aliyaona matendo ya kanisa la watu wa Philadelphia kwamba ni matendo yenye kumridhisha, ni matendo yenye kumcha Mungu, ni matendo yaliyo mazuri, ni matendo ambayo yana haki mbele za Bwana. Kwa hiyo namna ambavyo anayatazama matendo ya lile kanisa, anavyowatazama watu wa kanisa lile, anasema ninayajua matendo yako. Na kwa sababu ninayajua matendo yako, anasema tazama sasa nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Kwa sababu nimeyajua matendo yako, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Maana yake kama watu wa kanisa hili wangekuwa na matendo mabaya,
inawezekana huo mlango wasinge uona ambao Mungu ameufungulia. Na ndio maana unaposoma hapa juu kidogo, ile sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza, kuna kanisa hapa linaambiwa la Sardi, linaambiwa na yajua matendo yako. Una jina lililo hai lakini umekufa. Kwa hiyo tengeneza kwanza mambo yako, tengeneza kwanza mambo yako yaliyosalia, uwe mwenye kukesha ili uweze kuimarisha haya mambo ambayo yanataka kufa. Lakini ili kanisa la Philadelphia anaambia na yajua matendo yako, kwamba ni matendo umetimilika, na ndio maana nimekupa mlango ambao umefunguliwa mbele yako, wala hapana awezaye kufungua. Lakini mbele anasema, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Kwa hiyo Yesu Kristo anafungua mlango, anaonyesha kanisa hili kwamba kuna mlango nimewafungulia, kwa sababu tu kwanza mmelitunza neno langu. Lakini jambo la pili, hamkulikana jina langu, kwamba kila nyakati mlizokutana nazo mliliheshimisha jina langu, kila nyakati mlizopita mliliinua jina langu, kila nyakati mlizokutana nazo bado mliliheshimisha jina langu. Kwa sababu mmefanya hivyo, uko mlango nimewafungulia, na kwa sababu nimewafungulia mimi, hapana awezaye kufunga, kwa sababu mimi nimefungua. Neno litokalo kinywani mwa Mungu, akisema nitakubariki, atakubariki. Lakini atakubariki endapo utalitunza neno lake, endapo hautalikana jina lake. Baraka hizi na mlango huu ambao wanafunguliwa kanisa la Philadelphia, hawafungulii tu kwa sababu za kawaida kawaida. Hapana, iko sababu zilizofanya waonyeshwe kwamba kuna mlango umefunguliwa. Sababu hizo ni kwa sababu kwanza waliishi matendo mazuri. Lakini jambo la pili, walilitunza neno la Mungu. Jambo la tatu, hawakulikana jina la Yesu Kristo. Hayo mambo matatu ni mambo ambayo asubuhi ya leo, endapo utayatafakari na kuyaishi kwenye maisha yako, lazima uone mlango ambao Mungu amekufungulia. Huwezi ukaona jambo la baraka kama matendo yako hayafai mbele za Mungu. Hawezi ukaona mlango wa mafanikio kama haujalitunza neno la Mungu ndani yako. Hawezi ukaona mlango wa baraka kwenye maisha yako kama jina la Mungu haujalitunza juu yako, kama hauna ushuhuda na ili jina la Mungu. Wakati mwingine tunapoteza thamani ya malango ambayo Mungu ametufungulia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu matendo yetu hayafai mbele za Mungu. Na kwa sababu hayafai, tunapoteza baraka zetu, tunapoteza malango ambayo Mungu ameachilia katikati ya maisha yetu. Mungu anasema kwenye Isaya 60 aya 11, nimekupa malango, nimefungua mlango, wala hapana awezaye kuufunga. Isaya ile 60 aya 11, kuna maneno ambayo Mungu anayasema mahali hapa. Isaya 60 aya 11, Isaya 60 aya 11 anasema maneno haya. Isaya 60:11 anasema maneno haya: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Anasema malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye anaishi katika hali ya matendo mema, anaishi katika hali ya kumcha Mungu, anaishi katika hali ya kumjua Mungu, anaishi katika hali ya kulitunza neno la Mungu, kwamba hata akutane na changamoto za namna gani, analitunza neno la Mungu, anatembea katika njia za Mungu. Huyo lazima aone mlango ambao Mungu amemfungulia. Litunze neno la Mungu ili uone mlango ambao Mungu amekufungulia. Ishi katika matendo yaliyo mema ili uone mlango ambao Mungu amekufungulia. Tunaweza tukahangaika tukakemea mapepo na majini kwa ajili ya kuambia Mungu, naomba unibariki, Mungu nionyeshe mlango wangu ni upi. Kumbe kinachotakiwa ni kulitunza neno la Mungu. Utawalaani wachawi, utawalaani watu wabaya, watu hawakupendi, mimi nimelogwa. Kumbe kinachotakiwa wewe mtumishi wa Mungu ni kulitunza neno la Mungu, ni kulitii jina la Kristo, ni
kutembea katika hali ya matendo yaliyo mema. Kanisa la Philadelphia wanaambiwa na Yesu Kristo, ninayajua matendo yako. Na kwa sababu ninayajua matendo yako, nimefungua mlango ambao hapana awezaye kufungua. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akakufungulie mlango ambao hamna ambaye ataweza kuufungua. Hamna ambaye ataweza kuufunga wala kuufungua. Mungu akatende jambo kubwa katikati ya maisha yako. Lakini atatenda hilo jambo kwa wewe ambaye utaishi katika matendo yaliyo mazuri. Mwambie Mungu asubuhi ya leo, nijalie kuishi katika mwenendo na matendo ambayo yatakupendeza wewe. Na wakati mwingine ni kweli natamani kufanya jambo jema, lakini roho, lakini mwili unanirudisha nyuma. Mwambie Mungu, nipe neema ya kutiisha mwili wangu ili nifuate roho ipendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo kwa tafakari ya neno hili, jua ya kwamba unazo nguvu kidogo ambazo hizo zitakusaidia kuona mlango wako. Na hizo nguvu kidogo zitumie kwa ajili ya kulitunza neno la Mungu. Zitumie kwa ajili ya kuomba. Hizo nguvu kidogo, kama Yesu anavyoliambia kanisa hili, unazo nguvu kidogo. Hizo nguvu kidogo, na wewe najua mtumishi wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, unazo nguvu kidogo za kuomba. Najua una uwezo wa kusema hata sala ya Baba yetu. Ninajua una nguvu kidogo hata ya kusoma andiko la Mungu. Ninajua una nguvu kidogo hata ya kulitamka neno Yesu. Kwa sababu unazo hizo nguvu kidogo, zitumie hizo nguvu asubuhi ya leo kumwambia Mungu, ninaomba unionyeshe mlango wa maisha yangu. Nionyeshe mlango wa biashara niliyo nayo ni upi. Nifungulie mlango katikati ya maisha yangu ya kiuchumi. Nifungulie mlango katikati ya huduma yangu, ili nipe neema na funguo, ili asionekane mtu yeyote ambaye atafungua, ama asionekane mtu yeyote ambaye atafunga katikati ya baraka na mlango ulionipa. Na Mungu atujalie asubuhi ya leo kupitia tafakari hii, tuyaishi yale yote ambayo yanampendeza Mungu, tuyaishi yale yote ambayo ni hali ya maisha ya utakatifu, ili kimpendeza Mungu zaidi, malango yetu ambayo Bwana ametupa yaliyo wazi yakaonekane siku zote za maisha yetu. Tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa wema wako mwingi na fadhili zako nyingi katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu, Kristo, ambao ulisema na kanisa la Philadelphia na leo unasema na mioyo yetu. Bwana Yesu, tunajua ya kwamba ni kweli kila mmoja umeachilia mlango katikati ya maisha yake. Umefungua mlango kwenye biashara zetu, umefungua mlango kwenye ndoa zetu, umefungua mlango kwenye maisha yetu ya elimu, umefungua mlango kwenye ajira zetu. Na wakati mwingine inawezekana viko vizuizi ambao vimetufunga, lakini Mungu, tunaomba neema yako itusaidie kwa hizi nguvu kidogo tulizo nazo, tupe malango yetu yakawe wazi. Kwa hizi nguvu kidogo tulizo nazo, tupe kusimama vema katika matendo. Kwa hizi nguvu kidogo tulizo nazo, tupe Bwana kusimama kwenye zamu zetu, ili tukapate kuweza kuona ule mlango ambao Bwana umetufungulia. Ule mlango ambao Bwana umetufungulia, tupe kulitunza neno lako, ili tuone ule mlango ambao Bwana umetufungulia. Tutalitunzaje neno lako? Ni kuishi katika kweli, kuenenda katika kweli, kusimama katika kweli pasipo kuchoka, kuomba siku zote, kufunga siku zote, kuishi katika neno lako siku zote. Bwana, tujalie neema yako asubuhi ya leo. Nami ninamwombea mjakazi wako huyu na mjoli wako huyu ambaye ananisikiliza, siku ya leo ifanyike kuwa ya baraka, ifanyike kuwa ya amani, ifanyike kuwa ya upendo. Ondoa vikwazo, ondoa mauti, ondoa roho za kukosesha amani kwenye maisha yake, bali neema yako Bwana imtunze na kumlinda. Bwana, muhifadhi kwa pendo lako la ubaba. Bwana, usituache, njia zetu zikafanyike kwa baraka. Anaenda kwenye biashara akafanikiwe, anayebaki nyumbani baraka zako na amani yako itembee pamoja naye, anaenda kazini baraka zako zitembee pamoja naye, safiri Mungu mjalie kusafiri salama, na neema yako ituhifadhi siku zote za maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amen. Na Mungu akubariki asikupungukie, amen.